Warwanso, karibu sana kijana wangu. Karibu mwanangu. Babu, mimi ni msanii. Ni msanii. Msanii sasa, yani zamani nilikuwa nawika sana. Sema sasa hivi kidogo kama nimepotea. Kwa hiyo nilikuwa naomba babu unisaidie nipate kuwika. Unataka kuwika? Nataka kuwika babu. Utawika. Na utawika sana. Kweli? Utawika sana nakwambia. Nataka niwike Tanzania nzima. Hapana, hapana, hapana. Nataka niwike Afrika nzima. Ah babu, babu no no no. Nataka niwike dunia nzima babu. Sasa nakwambia kijana wangu utawika. Tena dunia nzima utawika wewe peke yako. Babu kweli? Utakuwa unawika wewe peke yako. Babu kweli kabisa. Unaitwa nani? Benaizo. Benaizo. Sasa utaanza kuika sasa. Utaanza kuika sasa. Utaanza kuika. Kokoriko. Safi. Kokoriko. Pumbavu zako. Na utawika sana. Sicheze na hisia zangu miala.